Old school verse. Old school verse. What a book. Cousin, studioni kwa Jumanature hapa. Nature. Kuna kitabu hiki hapa kinaitwa Old School Verse since 2008, Nature, verse in all albums from nini Nature? Soma mwenyewe. From the beginning. From the beginning. Tunafungua hiki kitabu. Kuna mistari mengine nenda mpenzi nenda. Au nenda mpenzi nenda. Yeah, chege. Sijajua nilipokuacha ulikuwa na watu gani? Kwa nini? Basi kumaliza nyimbo za Juma. Kuna ngoma nyingine hapa inaitwa Kisela Sela namba 2. Hiyo naimbaje Nature? Maisha ya kisela si sawa na hiyo maisha ya kisela sio sawa na Sela Mavi. Kunya waziwazi. Udwanzi. Kama unavyofikiri mdwanzi. Hii nimefanya na Keyala. Ngwea. Ngwea. Ndo ile mimi msela maisha nene bwana. Old school. Kumbe ndo uliandikia humu. Daftari what a day cousin. Hivi ile ni aje atupa ipo. Daftari zingine zo. Mwandiko Jumanature cousin. Historia yangu namba 2 hapa. Ni kitambo hiyo sio kitambo hicho. Endelea hapo. Unajua, utajua inaitwaje story. Historia yangu hii ngoma naijua. Si albamu ile ya nani? Historia. Hiyo ni albamu ya mwisho. Sijafanya albamu nyingine. Kuna vitu msela chorus. Ni msela kitu gani nifanye bwana? Mimi msela maana usawa una bana. Mimi msela what a hit song. Mzamiaji hii ilitoka? Mzamiaji pia alikuwa ndani ya album. Tari. Kuna ngoma moja hivi biashara ya utumwa sijui ipo humu. Biashara ya utumwa it's been a long time. Ngoma moja itafuta hiyo kazi ni so sensitive. Juma mwenye nature zake tuko hapa na kitabu chake. Tiki. Disco Jawa. Kuna hii inaitwa Mzuka. Hii iko ndani ya album Binadamu Kazi. Alafu kuchezwa hiyo. Watu walinunua kanda kwa wanasikiliza. Usafiri Kafiri. Usafiri Kafiri zote zilikuwa kwenye kanda. Asijatoka sijapiga video lakini watu wanaanza hizo. Alafu hivi nyingine ya Usafiri Kafiri. Hatari what a day cousin. Kosa la Shambulio. Hii ni movie au ngoma Nature? Hiyo ni ngoma lakini Kosa la Shambulio haikutokaga. Niliandika lakini sijarekodi. Ina maana sasa hivi hata nikiamua nimpanda salamu ndio hapo. Kuna Kosa la Shambulio. Ataua. Hii underground game unapenda kumpa kosa hiyo yote yule ambaye anakuja sasa hivi vizuri. Lakini Kosa la Shambulio ni kosa kweli. Kosa la Shambulio ina maana ni robali. Usipigane live. Piganeni ndani kumtajiji yule. Buriani. Kwanza naanza kutoa shukrani za dhati. Hii buriani ni nini? Buriani si kwa mtu aliyofariki babu. Haijatoka hii. Hii iko ndani ya album. Hizo vitu vyote tunaona ndio maana nimekuandikia hapo kila kitu. Kuna vingine havipo. Lakini hivyo ambapo ni common ndio maana nimeandika old school space. Cousin mbele wanauza Sikosa Langu. Hivi kama kikiuza hiki kitabu itauzwa shingapi? A lot of money. Yeah, of course. Kwa sababu hiyo ni shida. Ni historia. Hiyo ni historia afu ni original. Mbele Michael Jackson alikuwa anauza maglove yale manguo yake kitambo sijui nini. Inauzika. Yaani kama unaamua kuitangaza like story tu watanunua kwa sababu wanataka kujua why Nature hivi. Na huu ni mkono wako kabisa umeandika mwenyewe. Of course. Inaitwa Kichoko. Hii ni nini? Kichoko au ni nini? Hapa unaona hizi peni, unajua peni zikikaa muda mrefu. Zinakuwa zinafifia according to, kwa sababu kitabu hichi toka 90 na kitu hicho. Really?
Ndio maana hata ukiangalia hapa naona maandishi yako mbali. Peni zinakuwa zinavuja. Kwa tangu 90 kitu huko Nature anaandika ngoma zake yani. Yeah. Iko vingi tu. Vingi vipo. Anafaa hii ya Rais Kikwete. Ya campaign. Ya campaign hii. Alafu kitu hivi ni nyingine ambazo sijasingiza. Dance with me. You make Santa Club keep hands up. Keep hands up. Wanajua tu. Ndio ile iliandikia huko. Hebu tunaandika kama ule bari na nene dance with me. Ngoja. Afu inaitwa kitu kipya. Bonga kitu kwa pia funky. Kitu kipya sio nini? Yeah. Kitu kingine kingora cha polisi. Hii sasa hii ni vitu ambavyo nilikuwa nataka niviingize ndani ya boss. Hii kwenye intro. Hii ni introduction. Drama zako zile. Sistaki mbichi tayari nisharekodi, lakini mwenzangu mdogo wangu alikuwa katangulia kona yake. Sistaki mbichi hizi. Yeah. Hii kuna albamu inaitwa Binadamu Kazi. Ipo ndani ya albamu. Hizi zingine usimseme mwenzio. Haya maisha tu, usimfuate. Hii iko kuna albamu nyingine inaitwa Historia. Script tuko tunapanga video tutafanyaje? Script ya video ndio hii. Yeah, lakini hiyo verse sasa. Twende na cheki zingine kali. Yaani vitu vikali vyote bwana. Hiyo inaitwa wakati. Muda ni wa saa na unakwenda na wakati haijai kutoka hiyo. Mpaka leo inaitwa wakati. Hii verse ya pili. Afu zamani katunga ya hapa disco. Njoo kati kuna nini? Nanoni ndio hii uliandikia huko. Ni. Njoo kati kuna nini? Watu wana dance. Okay. Mwandiko JUMANATURE hii Maria sasa kuisikia. Ipi? Hii alama imeandikwa. Mark alama. Unajua Maria, Ilgoma la mateja na wasome vya viku. Everybody kama la dance with me. Ndio hivyo si yake. Yeah. Hii verse kama ilivyoandikwa. Twende. Everybody kama la dance with me. Kama hata ladies cheza nami. Everybody kama la dance with me. Everybody kama la dance with me. Tabia ya kujenga bifu misi. Hivyo. Nature tutamaliza.